hizi ndoa zisajiliwe, watu wajitokeze kusajili ndoa zao. Kwa sababu wapata mtu yuwaolewa au yuwaoa, lakini baada ya muda wakija kotini, mtu yuwaruka kwamba hakuoa. Kwa hivyo natoa usia na nasiha kwa wanandoa kwamba ikiwa umeolewa una haki ya kupata cheti chako, na ikiwa umeachwa pia una haki ya kupata cheti chako. Kwa hivyo la kwanza wawe watajisajili, zile zile ndoa ziwe zitajulikana. Hii 60% tunayoitoa hapa ni zile registered divorce, na nje kuna divorce nyingi ambazo is unregistered, hazijasajiliwa na koti au na hata sasa registrars ambao wameidhinishwa kusajili ndoa kama hizi. Ama way forward ya pili, jamii kama jamii ya Kiislamu, nafikiri na ndivyo mafunzo ya Kiislamu yanavyotufundisha kwamba kitu chochote hufai kufanya na ujinga, unafaa kufanya ufanye na elimu. Kwa hivyo hata hili swala la ndoa tuwe tutaliikia mikakati. Angalia nchi kama Malaysia, ukitaka kuoa mpaka uende school of marriage, kama vile tulivyo na school of law na shule zingine, kuna qualification mpaka uende upate certificate. Ukipata hii certificate, sasa unakuwa wewe you are qualified na kuoa. Lakini utapata mtoto mdogo ambaye pengine si mdogo kiumri, miaka yake amepita, akona vitambulisho, lakini hana knowledge at even 1%. Pesa ambayo yafaa kutolewa kulingana na manual registry ya judiciary ni cheti cha talaka utalipa 700, na cheti cha ndoa walipa 500, 700 ya kuachwa na 500 ya kuolewa. Lakini endapo umechelewa, kuna ile late registration ambayo kwamba huwa tupewa mielekeo. Toba sasa kulingana na taratibu za sasa, unapokuja kutaka cheti kuna fomu wajaza, is a sort of application, ni ombi wajaza, na tuangalie ni kwa nini ulichelewa. Pengine ulichelewa kwa dharura ambazo zaeleweka au kwa dharura zisizoeleweka. Tukiona ulichelewa pengine kwa dharura zinazoeleweka, basi is upon the, inalingana na hakimu mwenyewe kufanya uamuzi juu ya swala la kwa nini umechelewa kujisajili. Lakini bei au fee ambayo yalipwa kwa cheti cha ndoa ni shilingi 500 na cheti cha talaka ni shilingi 700. Lakini kwa sasa, kwa kuwa tumeona asilimia kubwa ya watu alama hawajasajiliwa, tumejaribu kuongea na wakubwa, tukakubaliana kwamba hii penalty itakuwa hakuna. Watu watalipa just a normal fee, a normal fee kwa marriage certificate to be 500 and kwa divorce certificate to be 700. Kwa hivyo tuhamasisha watu wajitokeze, kwani kusajili kama nilivyotangulia kusema ni kwa maslahi ya mwanandoa mwenyewe. Ikiwa umeachwa, hakikisha umetoa cheti chako cha talaka, na ikiwa umeolewa, hakikisha una cheti chako cha ndoa kwa maslaha yako na maslaha ya ndoa yako na hata maslaha ya watoto wako kwa mbele. Na alikuoa na hakukupa cheti, unapokuja kutaka kurithi mali ambazo zimeachwa na bwanako, kitu cha kwanza kinachoangaliwa ni uthibitisho wa ile ndoa, na hakuna kitu kinachothibitisha ndoa yako kisheria kama kuwa na cheti cha ndoa. Kwa hivyo waweza kukosa haki zako baada ya kuachwa au kufiwa pengine na bwanako kwa kukosa cheti cha ndoa kuthibitisha kwamba kweli uliachwa, uliolewa na kweli ulikuwa ni mke wa sheria. Na vice versa, waweza achwa, waweza mwacha bibi na pengine ukafa bila kumwandikia cheti cha talaka, kwa kuwa hakuna cheti cha ndoa, akachukua kama advantage kukisubmit kile cheti cha ndoa na kuweza kurithi mali yako ilhali ya kwamba hakuwa na haki.